where Wendy, where Pedro, where Wendy, where Pedro, na juya mwamba u, itari jenga kanisa langu, wala milango, ya kuzimu, Mpendo mtazamaji wa Capuchin TV, tumsifu Yesu Kristu. Sherehe ya Mtakatifu Petro Mtume inawadia mapema kidogo kwa waumini wa parokia Mtakatifu Petro eneo la Ruai, jimbo kuu la Nairobi. Jumapili hii, tarehe 25 Juni, parokia hiyo imeandaa bonge la sherehe na karamu ya vinono. Itakuwa ni adhimisho la siku ya kifamilia ya parokia hiyo, sabamba na jubilei ya miaka 10 tangu parokia hiyo kuzinduliwa rasmi. Na mwaka huu, parokia hii inasherekea miaka 10 tangu kuanzishwa. Na ilikuwa kigango ya parokia ya St. Joseph Frainard Metz Ruai, na mwaka wa 2013, ndipo mwezi wa 4 ilitangazwa kuwa parokia. Kwa hivyo mwaka huu tunasherekea miaka 10 ya imani ya parokia yetu. Kwa mwaliko wa halmashauri ya parokia na baba paroko Padre Joseph Kariuki ama Father Caris, Capuchin TV tutakuwa mashahidi wa shangwe na nderemo kutoka Ruai. Kwa wakati huu tunajivunia kwamba parokia yetu katika miaka hii 10 imeweza kupanuka, imeweza kukua. Kundi cha akina mama tunaweza sasa kujivunia wanachama kama 600 hivi. Kikundi cha akina baba tunaweza kujivunia tuko na wanachama kama 400, na kwa hivyo tunaona ni maendeleo mazuri. Vijana wetu tuko na vijana kama 100 ambao ni active, wanashiriki katika mambo ya kanisa. Tuko na kikundi cha MYM ambacho ni cha wale vijana ambao wanachipuka wako katika shule ya sekondari, na tuko na kikundi kiko na vijana kama 150, na tuko na watoto PMC. Hicho sasa ndicho kina wanachama wengi. Tuko na watoto kama 800 katika parokia yetu, na tunashukuru Mungu kwa vile ambavyo tumeweza kuona imani ikikua, na ndio tuko na sababu yote ya kusherekea siku ya Jumapili tarehe 25 mwezi wa 6. Ibada ya misa itaanza saa 3 asubuhi ikiongozwa na Mwashamu Philip Anyolo, askofu mkuu wa jimbo kuu la Nairobi. Napenda kualika wote ambao wangeweza kufika hapa katika parokia yetu. Mimi kwa niaba ya padri ambaye tunaishi na yeye, Father Peter Kamau, baraza la kichungaji la kanisa na Wakristo wote, tungependa kualika wale wote ambao wangependa kuja kushiriki pamoja na sisi, wangeweza kufika hapa Ruai, tuweze kusherekea miaka 10 ya imani yetu, tunapojivunia siku hii kubwa, na tunapojivunia imani ambayo tumepokezwa, na sisi tuweze kuwapokeza wale ambao wanakuja nyuma yetu. Sherehe hiyo itakukujia moja kwa moja hapa na kwenye mitandao yetu ya kijamii. Capuchin TV tunawatakia heri na baraka mapadri, viongozi na waumini wote wa parokia Mtakatifu Petro eneo la Ruai. Tunajivunia kuinjilisha pamoja nanyi. Endelea kutazama Capuchin TV, kitambulisho Katoliki. Wewe ndiwe Petro, wewe ndiwe Petro.